kitu ambacho tunasema swala la uaminifu halipo. Ukiona ya kwamba kama sasa tayari tunajua rais ametoa mwelekeo vile inavyoonekana, mumekuwa mkitangaza kila siku kuna farasi wawili wagombeaji, na sasa rais mwenyewe kajitokeza ya kwamba anaunga mkono mrengo mmoja. Kwa hiyo mrengo ule mwingine unaonekana kwamba kama serikali ndio inaunga huu mrengo ambao unaonekana una uzito huu uchaguzi, kwa kweli huo mrengo mwingine unaonekana una shuku ya kwamba kutakuwa na uwazi, na hivyo inaenda pia kwenye wafuasi wao, wananchi wote, hata yule ambaye alikuwa hajaamua. Leo nimekuja hapa nikamuuliza ambaye amenileta hapa, wewe kaka uko upande gani? Mimi ni wale ambao hatujaamua. Lakini wengine watakuambia, ukimkumuuliza zaidi atakwambia mimi nishaamua, na unaona kule anakoelekea. Kwa hiyo sio ajabu ya kwamba wanasiasa na wale watakaokuwa wanagombea viti wataweza kuchagua upande ule wanaodhania utakuwa na ushindi. Na kwa sababu umehudumu kama kamishna wa IEBC wakati ambapo bila shaka kumekuwa na tetesi kuhusu mabadiliko katika IEBC kabla ya uchaguzi wa mwaka 2017, wakati ambapo wanasiasa wanatoa matamshi kama haya, matamshi hayo yanafanya nini kwa wale ambao wanahudumu katika tume kama IEBC? Jambo la kusikitisha ni kwamba mabadiliko tunayozoea kuyafanya kwenye chini ya mwaka mmoja hadi miaka miwili kabla ya uchaguzi. Nakumbuka Krigler alituambia, ikiwa mnataka kuwe na uaminifu na watu kuweza kuipa support tume yetu, mambo ya mabadiliko ya kisheria, mabadiliko kwenye tume, wale makamishna, yafanywe chini ya miaka miwili kabla ya uchaguzi. Lakini nikienda kwenye utendakazi wa wale makamishna, unaona ya kwamba kuna hilo shinikizo ya kwamba kwa vile uchaguzi hautakuwa wa huru na haki, hata hawa makamishna, hawa wafanyikazi wa tume hawatakuwa huru nao. Na unaona hilo jambo linaweka wasiwasi na kuweka ule mkazo wa kazi katika commissioners na kwenye wafanyikazi, na sio vizuri. Manake kumbuka commission ni tume ambayo tumeiunda kwenye katiba yetu. Wanajua majukumu yao kikatiba. Na pia unavyoona sasa tume tayari imeshatoa kanuni za uchaguzi. Mwezi uliopita kwenye gazeti rasmi la kiserikali walitoa kanuni na kuweka rasmi tarehe ya uchaguzi na yale mambo ya kisheria, yani statutory timelines, ambazo wagombeaji, vyama vya kisiasa vitazingatia tukielekea tarehe 9 mwezi Agosti kwenye uchaguzi. Lakini sasa licha ya hayo yote mambo ya kisheria, ukija kwenye siasa, wanashinikizo ya kwamba hata nyinyi mnaonekana mko pamoja na serikali. Kwa hiyo inaweka ile pressure inakuwa ya juu sana. Na pia kuna jambo lingine ya kwamba wananchi matarajio yanakuwa juu zaidi, ili hii tume ionekane ya kwamba inaweza kutekeleza majukumu yake kulingana na vile ilivyo kwa katiba, inabidi wanaweka bidii zaidi. Inakuwa ni pressure ya juu sana. Na bila shaka, Mule, kama mshirikisho wa kitaifa wa ILOG, haya majukumu yenu ya kutathmini jinsi uchaguzi utakavyoendeshwa huwa yanaanza wakati kama huu ambapo IEBC tayari inatoa ule utaratibu na kanuni zitakazofuatwa, ama huwa mnaanza kutathmini siku ya uchaguzi ama siku kadhaa kabla ya uchaguzi? Asante kwa swali lako, na pia hasa nimeshukuru pia kwa mwaliko mwenyewe kuja kuzungumza na Wakenya pia kuhusu maandalizi ya uchaguzi. Nikubalie pia kama mwenzangu, niwatakie kila naheri watahiniwa wote ambao watakufanya mtihani. Wameanza leo wale wa KCP. Tuna chaguzi nne huu mwaka. Tuko na KCP, tuko na ile ya secondary, na tuko na grade 6, na kuna uchaguzi mkuu. Ni mitiongezea tano sasa ya mitihani yote. Hii ni mitihani. Alafu pia tuongeze mabili ya political parties, kwa sababu pia ile ni another election ambayo tuko nayo. So natakia wale ambao wamefanya mtihani wao kidato cha nane, na watakitakia maheri. Kuhusu maandalizi, kuhusu kazi yetu kama waangalizi wa uchaguzi, sisi tunaangalia uchaguzi tukitumia ile election.
hicho electoral cycle approach, kwamba uchaguzi miaka mitano, miaka yote mitano, na kwamba kuna processes ambazo zinaendelea katika kila phase ya hizo miaka tano. Kuna ile siku ya uchaguzi, baada ya uchaguzi tuko na ile evaluation ambayo inafanywa, hata si kabla ya evaluation, kwa zile petitions ambazo tuziangazia, ndiposa kama kuna zile ile justice ambayo inatakana ikue, wale ambao wame dispute zile elections ama wamekuwa na kumuona kuna utata wowote mko kwa elections, wazifuatilie ikamilike, ile tuanze mambo ya kukagua uchaguzi vile ulivyofanywa, na tuanze mchakato wa uchaguzi ambao utafanyika baada ya miaka mitatu, miaka minne ijayo. So ile shughuli yote ya electoral process ambayo yachukua miaka mitano ni kazi ambayo sisi kama waangalizi tunayashughulikia. Naam, bila shaka. Na wakati ambapo mnashughulikia masuala haya, taasisi kama IEBC zimewezeshwa kikamilifu na serikali kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki? Na ile swali linatokana na kwamba unapata makamishna wa IEBC wakiongozwa na mwenyekiti Wafula Chebukati wakiwa wanalalamika kwamba kuna fedha fulani walizokuwa wameitisha, lakini wanapatiwa saa zingine hata chini ya nusu ya matarajio yao. Unajua serikali, uchaguzi wetu unafaa kuwa ama tume ya Kenya inafaa kuwa ile wanaita huru tume.